Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Wahenga wanakwambia hakuna siri ya watu wawili, maana yake siri ni ya mtu mmoja. Wakiwepo wawili tena hapo si siri, maana siku yoyote jambo litavuja. Lakini pia vile vile wakaendelea kwa kusema kwamba hakuna lenye kujificha chini ya jua, maana tu ukiwa chini ya jua basi kila jambo ambalo unalifanya hipo siku watu tagundua. Kwa namna yoyote ile tagundulika tu, iwe wewe mwenyewe utalisema au vipi, lazima tu ipo siku litajulikana. Hili limekuja baada ya wasanii wawili ambao kwa sasa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye muziki wao pia na kazi ambazo wanazifanya. Namzungumzia Billnass na Nandy ambao walikuwa wenye kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, moja ya posti zao ambazo kitambo zilivuja wakiwa chumbani na mambo mengine kadhaa ambayo yalikuwa yanafanyika, mwisho siku wakaomba radhi na mambo mengine yakawa yanaendelea. Lakini kuna kitu gani ambacho kimetokea kimekuwa gumzo zaidi, ambao wasanii before walikuwa wanatuambia kwamba ni mtu na dada yake. Sasa hapa ndani ya Gen X Online TV tunakupa yote hayo ambayo wewe unayahitaji kuyajua. Cha muhimu tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update na stories zote ambazo zinatokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Like na kucomment utakuwa umetisha ile kilo mbaya. Mimi naitwa Chiwaga. Wasanii Billnass na Nandy wameonyesha tena moja ya gumzo kwa mashabiki wao baada ya kupigana denda hadharani, huku wakishikiliana, kwa maana kwamba ule mtindo wa kubaishia. So ni kitu ambacho watu wengi sana waliingiwa na mshangao mkubwa, lakini pia vile vile mshangao ambao ulijawa na furaha, maana mashabiki wengi walikuwa wanaipenda sana hii couple iweze kutokea. Sasa unafahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa ni gumzo zaidi? Unaambiwa kwamba wasanii hawa before waliwahi kujiwa moja ya TV kubwa hapa nchini, wakasema kwamba hawana mahusiano, walikuwa zamani, lakini sasa hivi hawana mahusiano, sasa hivi ni kama kaka na dada. Wasanii wengi wakaanza kutrendisha, why hawa wasanii wawili hawana mahusiano lakini wanafanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba si mtu kaka na dada, ni kama kuna mahusiano ambayo yanaendelea. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho kiliweza kutokea. Lakini miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiulizwa, nasema bwana mimi najua hawa wapenzi, walikuwa wakina Shilole na walikuwa wakisema hivyo, wakina Barnaba walikuwa wakiaccept kwamba hao ni wapo katika mahusiano. Lakini sasa kitu ambacho kilikuja kudhihirisha haya yote ni baada ya wasanii hao kuwa katika jukwaa moja wakifanya yao huko katika tamasha la Fiesta ambalo lilikuwa limefanyika mkoani. Sasa unaambiwa kwa vitu ambao vilivyotokea pale stejini, mashabiki wengi walitokea kufurahia na kupendezwa. Unatumaini kwamba hii kapo kwa upande wako ni moja ya kapo ambazo zitafanya vizuri na zitadumu kwa kipindi kirefu? Hili ni swali ambalo nakuacha wewe mdau wangu wa Gen X Online TV uweze kulifafanua zaidi. Unahisi kwamba hii kapo ni kapo ya kibiashara au kapo ambayo imekuja rasmi kwa ajili ya kutengeneza relation ambayo sisi mashabiki tunaihitaji na tunapenda iwe katika maisha yetu ya kila siku? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata update, stories na kila jambo ambalo linatokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.